Nisiishie njiani. Vijana wengi Mungu amewekeza ndani yetu, lakini tunaishia njiani. Seeing this woman of God at this time, the energy, the anointing, na kila kitu ambacho kipo pale, nimekaa nimemwambia Mungu nisiishie njiani. Sitamwambia aniombee anointing ambayo Mungu amempa. Sitaweza kulipia gharama hiyo ambayo amelipia, kwa sababu anointing ina gharama. Lakini naweza kuomba jambo moja, uniombe mtumishi wa Mungu. The grace ambayo Mungu amekupitisha mpaka umeweza kusimama. Just release that as we sing that song. Ninyunyi siya yema wakati wa ukame. Thank you.
Atazeeka akikuabudu, atazaa
she is invisible now. She is invisible now. Yeye hataonekana na kazi za mwovu shetani. Anayekuja kuiba, kuharibu na kuua hatamuona katika jina la Yesu. Tunamficha sasa damuni mwako. Hiyo neema ameomba na apokee sasa. Na apokee hiyo neema. Neema ya muda mrefu. Neema ya kutumika miaka mingi. Ataheshimika. Maana utamheshimisha. Neema hiyo. Naachilia hiyo neema sasa. Naachilia hiyo neema ya kuendelea. Nafungua milango duniani kote baba. Nafungua milango kote. Kule hajawahi enda. Nafungua milango aende. Aende. Akaheshimishe baba. Na utamuinua. Na utamtendea makuu. Pokea hiyo neema kwa jina la baba. Na la mwana. Na roho mtakatifu. Mwenye. Wakili.